itafanyika kwa akiba ya watoto wako kwa raha ya kesho. Wajukuu zako wataifurahia hii. Mateso yako na kuacha kitanda kwako leo kitakuwa ni furaha ya wajukuu zako na vizazi vyako baadaye. Kwa kicheko chao kitatekana na maumivu yako. Ndio maana Mungu anasema hivi, akata anasema na Timotheo, anasema roho hii ilikuwa kwa bibi yako, lakini pia kwa mama yako ikaonekana, na iona tena iko kwako. Make kile ulichokifanya kinaenda vizazi baada ya vizazi. Kama uovu tumeurithi kuanzia kizazi cha kwanza mpaka sisi kizazi cha 4, tunateseka kwa sababu ya uovu waliofanya wazazi wa kizazi cha kwanza. Hivyo mema watafaidika mpaka vizazi vingi vinavyokuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vice versa is true. Mungu wetu asifiwe. Amen. Acha tutabike leo. Acha tuwe machozi leo. Acha tuumie leo. Acha tusilale vitandani mwetu leo. Lakini saa inakuja ambao Mungu ataifurahia na sisi tutaifurahia na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naamini usingizi umetoka. Nina imani. Hasa anasema omba Mungu akumbie roho ya kutawanya. Au roho ya kupanda mbegu. Kama Mithali ilikuwa nayo. Acha tutawanye leo. Kesho Mungu akatufurahia. Haleluya. Lakini uongezewa zaidi. Kwa Mungu atuumbie roho ya kutawanya na tukawa watawanyaji, ili tukaongezewe zaidi. Wewe utarifaa hiyo Mithali 11:24. Mungu atuumbie roho ya kutawanya ili akatuongezee zaidi. Mungu akatuumbie roho ya kupanda mbegu. Panda usiku, panda asubuhi, panda mchana, panda jioni. Yuko anayeotesha. Hautajua ni mbegu ipi itaota. Wewe panda, yuko anayeotesha. Tusimame. Biashara ndogo ya mama ntilie ikaja kufikia kwa hoteli kubwa. Kupitia biashara ndogo ile walionayo ukaifanya ikawa ya thamani, ikawa ya kimataifa. Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu tu. Wewe ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Anatenda maajabu, Mungu wafata. Anatenda maajabu, nguvu zake zinanifunika. Elimu potofu iliyoinuka kinyume cha Mungu, elimu yoyote iliyo kinyume cha Mungu wako, ninaivuta ndani yako, ninaivuta ndani yako kwa jina la Yesu. Vunjika ndani yako, vunjika ndani yako, vunjika ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya uchoyo toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya upofu, upofu wa kiroho toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako. Roho ya uzimu wa kiroho na kuagiza toka ndani yako, toka ndani yako. Ninakuvua madaraka, ninaharibu kazi yako, ninaharibu utendaji kazi wako. Ondoka ndani yako, sikutaki kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, jishughulikie, hakikisha hiyo elimu yoyote iliyoingia kwenye akili yako vunja na kuitoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, jina kuu la pekee la thamani, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lenye ushindi,
jina ambalo ni jina kuu. Hakuna jina kama hilo mbinguni, duniani wala kuzimu wala kwenye mbingu za mbingu. Ni jina pekee la thamani, ni jina lenye mamlaka, ni jina ambalo hakuna jina lingine ndio juu ya hilo jina. Kwa jina hilo la Yesu Kristo ninalichukua neno lako Kristo, ninalichukua neno lako Kristo likiwa ni nyundo ibomoayo, nami naangusha ngome ya mawazo mabaya kwenye akili yako, naangusha ngome ya mawazo mabaya, naangusha ngome ya elimu inayoinuka kinyume cha elimu ya Mungu wetu. Ninaivuja kwa jina la Yesu, navuja kwa Yesu akili mbaya ndani yangu, ninaivuja kwa Yesu, naiondoa ndani yangu kwa jina la Yesu. Akili mbovu ya kujiwazia mabaya, kuwaza negative, kunena negative, naivunja ndani yangu, naibomoa ndani yangu, naiharibu ndani yangu. Haribika kwa jina la Yesu. Una sehemu kwenye maisha yako, una sehemu kwenye maisha yako. Roho za misimu ikashikilia akili yako, roho za wafu ikashikilia akili yako, roho za wafu, roho za misimu, roho za matambiko, roho za mila na desturi, roho za kichawi, roho za kiganga, roho zote ambazo ni mbaya, na kuamuru toka ndani yako, na kuagiza toka ndani yako, na kuagiza toka ndani yako, na kutua madaraka. Enyi misimu ya kwenye ukoo wa kina Kabuka, enyi misimu ya kwenye ukoo wa kina Wambene, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, msinifuatilie mimi. Mimi ni wa Kristo, mimi nimenunuliwa, mimi nimelipiwa, mimi nimelipiwa, mimi nimelipiwa. Ni mali ya mwingine, ni mali ya mwingine, mimi ni mali ya Kristo. Hivyo atuma msalaba, achia akili yako, achia ufahamu wangu, achia utashi wangu, achia macho yangu ya roho, achia ufahamu wangu, achilia ufahamu wangu, na kuamuru toka ndani yangu, na kuamuru toka ndani yangu kwa Yesu, na kuvua madaraka, na kuvua madaraka, na kuvua madaraka, na kuficha kazi yako, na haribu utendaji kazi wako, na haribu misingi yako, na haribu njia zako, na haribu mipango yako, na haribu ratiba zako, na haribu misingi yako, na haribu kazi yako, na haribu vitendea kazi yako, na haribu kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Kristo ambalo ni nyundo. Na vunja ngome zako, na vunja misingi yako, na vunja ngome zako, na vunja ngome zako. Rakuti sabigeme ya Masai. Aikonda musi bakunda. Ina lima siya.